If a leader can deceive fellow leaders, tell me what they will do with ordinary citizens. See, ordinary citizens are a big risk, you know? So, ndio tunasema, kama hawa viongozi, na wacha nirudie kwa Kiswahili, niseme hivi, taifa letu la Kenya limetekwa nyara na siasa ya personalities. Na hawa ma personalities wameendesha siasa yao kwa utapeli wa kisiasa.